constitutional rights. I don't know. We have a right to life. Granted, na mimi ndio job na tuko hapa kufanya survey ya constitutional rights za haki za mwananchi. Na hapa tuko na ndugu yangu na hautasema usiseme jina yako. Usiseme jina yako, lakini wewe ni Mkenya. Yeah, mimi ni Mkenya. Na unajua haki zako? Unaweza ambia watu haki zako tano? Haki zangu. Aya, kwanza right to kuishi. Right to live. Haki ya kuishi. Na hiyo lazima. Unajua iko kwa tiko gani ya constitution? Iko kwa tiko 26 of the constitution. Lakini unajua haki zingine? Ingine. Right to freedom. Oh, right to freedom. Yeah. Ingine? Naweza sema ingine. Ama tuseme kuna zenye sisi tunajua, yeah, lakini hatujuangi ni hizo haki. Yeah. Hatuwezi zisema. Yeah. Kama unafaa utembee bila kuulizwa, yeah, sasa hatujui, yeah, hiyo ndo freedom. Ba, hiyo kutembea kama kutembea unajua you are supposed to. But najua hiyo kutembea, mm, right to freedom, mm, ya kutembea tembea tu, yeah, hiyo inakuanga. Na pia kama sasa hivi vile tunafanya, we have a freedom of speech. Yeah. Tuna haki ya, yeah, kuongea. Ya, yeah, kuna haki ya kuongea. Ya, hiyo ni ukweli. Ah, wonderful. Kuna haki ya kuongea. Ah, wonderful, yeah, kabisa. Yeah. So wewe unajua? Na nikuulize, unajua constitution iko na chapters ngapi? Yeah. Iko na ngapi? 18. Eh! Ai, ameshika. Na unajua rights za mtu ziko chapter gani ya constitution? Chapter 4. Gen Z, watu wanajua haki zao. So, na sasa hivi ungepatana na president ama leader yote, unaweza mwambia nini? Kitu naweza mwambia, manze sisi huku kama vijana, tunaumia sana. Atupatie kazi. Ache kutuahidi kitu hakuna. Ache kutupea kaya. Bana jo, atudanganya lakini atupei. Okay. Yeah. Na saa hii, yeah, pia kwa constitution imesema kwamba ni haki ya watu wanarika, youths, wakuwe involved kwa any political sphere na pia wapewe makazi. Yeah. So, na niulize, unakuwa huu mwaka umesoma constitution mara ngapi? Hapo na siwezi danganya huu mwaka. Sijaisoma sana. Haujaisoma? Wonderful. So, tumegundua wa Kenya, atu tunajua haki zetu, yeah, haki ya kupiga kura, lakini hatuwezi sema haki yetu ni gani. Yeah, so sasa hii tunafanya civic education, mm, na tuko na sisi Kenya. It's utaipata kwa all platforms in YouTube, yeah, TikTok, na soon tutakuwa tumeanza kufanya campaign na other human rights activists. Tunaanza kufanya hii campaign watu wote wajue sheria zao. Exactly. Na unaweza ambia nini wanarika youth? Chene zambia wa jamaa, yeah, ni kwamba wangangane. Na saa hii kuna maandamano ya tarehe 8 Agosti. Yeah. Wewe unaweza penda kuambia wanarika aje? Wa youth. Mimi naweza waambia tu haina haja twende hiyo maandamano. Haina haja. Juu Prezo alikuwa ashasema kila kitu itakuwa fiti. Alikuwa asha tuongelesha. So, mi sioni haja kuenda hiyo maandamano ya Agosti hiyo. Lakini kuna wenye wanajua, the reason as to why tuliandamana ni watu fulani watoke kwa kazi. Yeah. Watu tukaandamana juu ya Murkomen. Yeah, wametolewa. Murkomen alikuwa kwa NTSA akarudishwa kwa wanarika. Na yeye ndo hatukuwa tunataka. Unaezambia nini president? Akaletwa kwa my youth. Unajua sasa shida ni unaona wale watu tunataka. Unajua tukitaka huyu mtu akuje, ndio tunaweza mweka, lakini hajaweza kuja kwa extra bad. Okay. Yeah. So tunaweza taka huyu mtu akuje, lakini tena huyu mtu anakuja na kwa mbaya. But though kuna ile yenye ambayo unasikizwa kama Prezo vile vijana wanamwambia, inabidi
awasikize. So anafanya chenye vijana wanataka. Unajua kama unajua pia kijana pia ana maoni yake. Kila mtu ako na maoni yake. So uwezi decide peke yako. Ah, sawa sawa. Shukran. Na hayo umesikia kutoka kwa raia, amesema watu wasiandamane tarehe 8 Agosti. Hayo ni maono yake. Hiyo ni freedom of expression. Ako na haki ya kusema vile yeye anasikia na hawezi laumiwa. So asante sana kwa wakati wako na tumeshukuru sana.